Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Tukielekea huko Washington, mwanamume mwenye silaha ameuawa baada ya kukaribia makazi ya Donald Trump. Mwanamume huyo alikuwa na silaha, inadaiwa kwamba alitaka kumvizia rais huyo wa Marekani bwana Donald Trump na kumpiga risasi kumuua, lakini makamanda katika eneo analoishi rais huyo wa Marekani walimuwahi na kumpiga risasi na kumuua. Mwanamume mwenye silaha ameuawa kwa kupigwa risasi baada ya kukaribia eneo la makazi ya rais wa Marekani Donald Trump huko Mar-a-Lago, Florida, imesema idara ya usalama ya rais. Mwanamume huyo alikuwa amebeba bunduki iliposimamishwa kabla ya kupigwa risasi na maafisa wa Secret Service na polisi, imesema idara hiyo. Tukio hilo limetokea Jumapili asubuhi wakati rais alipokuwa Washington DC. Mshukiwa ametajwa kwa jina la Austin Martin kutoka Cameron, North Carolina, kulingana na shirika la habari la CBS News. Familia yake huko North Carolina iliripoti kupotea mapema kwa mwanamume huyo asubuhi. Ofisi ya polisi ya kaunti ya Moore imesema katika taarifa ya kupitia shirika la habari la BBC. Ofisi hiyo imesema haina historia yoyote ya uhalifu inayomhusu Martin. Mwanamume huyo alipigwa risasi baada ya kukataa amri, amesema mkuu wa polisi wa kaunti ya Palm Beach, Rick Bradshaw. Maneno pekee tuliyomwambia yalikuwa acha vitu hivyo, ikimaanisha bunduki yake, Bradshaw aliuambia mkutano wa waandishi wa habari. Aliweka chini kopo la gesi, akainua bunduki yake hadi mahala pa kufyatua risasi. Maafisa walimpiga risasi baadaye. Aliongeza kuwa maafisa hao walikuwa wamevaa kamera za mwili na hakuna maafisa waliojeruhiwa. Usalama huko Mar-a-Lago ni mkali sana, ukiwa na uzio wa nje wa polisi wa Palm Beach na ule wa ndani unaosimamiwa na idara ya usalama wa rais. Trump amekuwa shabaha na majaribio kadhaa ya mauaji. Trump Julai mwaka 2024 alipigwa risasi sikioni alipokuwa amesimama mbele ya umati wa watu huko Butler, Pennsylvania. Alikuwa akihutubia waumini wake wa Republican wakati huo akiwa katika kampeni, lakini pia amekoswa mara kadhaa na risasi na baadhi ya watu ambao walishukiwa na kukamatwa. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni namna ambavyo rais wa Marekani Donald Trump anasakwa kila kukicha kutokana na namna ambavyo baadhi ya watu wamekuwa na tofauti naye. Bado uchunguzi haujakamilika kujua mwanamume huyo ametumiwa na kundi gani ama na nchi gani kutokana na kile alichokifanya. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii kupata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.